Tukisonga mbele, maafisa kutoka kitengo cha kukabiliana na mihadarati wamewakamata washukiwa wawili wa ulanguzi wa dawa za kulevya na kunasa paketi 222 za dawa zinazoshukiwa kuwa heroine. Mshukiwa aliyekuwa akisafirisha dawa hizo kwa kutumia pikipiki alikamatwa katika eneo la Uthiru jijini Nairobi. Kwa mujibu wa mkurugenzi upelelezi wa jinai, maafisa upelelezi walimnasa Celestino Ine mwenye umri wa miaka 32 akisafirisha dawa hizo alizokuwa amezificha kwenye nguo akitumia pikipiki yenye nambari ya usajili KMEY571Y. Mshukiwa huyo kisha aliwaelekeza maafisa hao hadi nyumbani kwa mwenzake Peprita Kadenyi mwenye umri wa miaka 44 ambapo mihadarati zaidi ilipatikana. Bangi ya thamani ya shilingi 100,000 na ratili mbili za kidijitali pia zilinaswa. Kukamatwa kwa washukiwa hao watatu siku ya Alhamis kunafuatia operesheni iliyotekelezwa katika eneo la Riruta siku ya Jumatano ambapo maafisa hao walinasa sacheti 13 za dawa aina ya cocaine kutoka kwa Vincent Amufa mwenye umri wa miaka 40. Washukiwa hao sasa watatu wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Mudhaiga wakisubiri kufikishwa mahakamani siku ya Jumanne wiki ijayo. Zainab Said, Darubini.